ningetaka kuwakaribisha hapa juu, najua mmekuwa hapa kutoka asubuhi. Ningetaka tu kuwaomba tufanye tuendelee kushirikiana vizuri venye tumekuwa tukishirikiana. Nashukuru sana hiyo support ambayo mnatupea kama ofisi. Wengi wenu wamekuja hapo kwa ofisi yetu kusema watoto ambao hawaendi shule na zile insecurities ambazo zinafanyika area zenu. Asanteni sana because you have been at the forefront kwa kuwa whistleblowers. Asanteni sana. Shida tu ni wale watu wa bodaboda wenye wanakuendesha ama wanadrive hiyo motorbike na wanaangalia nyuma. Sasa unashangaa mtu unaenda mbele unaangalia nyuma. Ni rahisi sana kupata accident. Na saa hizo wamebeba watoto wa shule. Check. Yes. So umebeba watoto wanne wa shule na bado unaangalia nyuma. Maybe umelewa. So that is putting our children at risk. So wale wote ambao wanaendesha watoto wanaenda shule, tafadhali tuwe waangalifu and let us be disciplined. Venye OCS amesema, let us be clean. To brush meno because chema cha jiuza na kibaya cha jitembeza. Unaona venye mimi nimeng'ara hivi, pia wewe ung'are ukinibeba, si ndio? Na wateja wengine wote. Alafu mwisho wale wote ambao hawana IDs, tuhakikishe kuwa tuko na IDs ili kuonyesha sisi ni wa Kenya. And wale ambao wanatoka shuleni, kwa sababu tunaambiwa kuwa kuna wengine form 1, wengine wanamaliza class 8, wanaamua kuja waendeshe bodaboda. To the committee, can you look into that so that tusidiscourage watoto kuenda shule kwa sababu ya kupata, najua hii kazi iko na pesa, lakini wacha watoto wamalize shule kwanza, alafu ndo wakuje wafanye biashara na nyinyi. So msikubali watoto wa shule kuja kufanya hiyo biashara. Na wale ambao wanaajiri watoto wa shule, tutawashika kwa sababu hiyo ni hatia. We need to ensure 100% transition na tuhakikisha watoto wetu wamesoma. Na hata sisi watu wa bodaboda pia tunaendelea kusoma, ndo apart from having hiyo skill ya kuendesha bodaboda, unaweza nunua hata V8 hapo uendeshe pia, ama unaweza kuajiri kama driver kwa hapa kwa ofisi yetu. Tusikae tu hapo kwa the lowest level, tujaribu kujiendeleza kimaisha. Otherwise, nitaendelea kuwashukuru and I hope kama kuna shida yoyote, ofisi yetu mnajua mali iko, chief wetu wako hapa, tuko na village elders. Mkiwa na shida yoyote, our doors are open. Asanteni sana.